Neno la Bwana linasema hivi, Yohana 11 kuanzia mstari wa kwanza. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana Mariamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Tatu, basi wale maungu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye upendaye hawezi. Four, naye Yesu alipozidia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu kwa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Tano, naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Sita, basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Saba, kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Eight, wale wanafunzi wakamwambia, Rabii, juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Tisa, Yesu akajibu, je, sasa mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Kumi, bali akienda usiku hujikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake. 11, aliyesema hayo kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nimekwenda nipate kumwamsha. 12, basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. 13, lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa amenena habari ya kulala usingizi. 14, basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. 15, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini twendeni kwake. 16, basi Tomaso aitawe Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. 17, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku nne. 18, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu yapata siku kadri ya maili mbili hivi. 19, na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. 20, basi Martha aliposikia kwamba Yesu amekuja alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. 21, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. 22, lakini hata sasa najua ya kwamba yoyote utakayomuomba Mungu atakupa. 23, Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. 24, Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. 25, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi. 26, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, wayasadiki hayo? 27, akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. 28, naye alipokwisha kusema hayo alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faragani akisema, Mwalimu yupo anakuita. 29, naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. 30, na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipo mlaki Martha. 31, basi wale Wayahudi walikuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huko wakidhania ya kuwa amekwenda kaburini ili aliye huko. 32,
Basi Mariamu alipofika pale alipokuwa Yesu akamwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungelikuwako kwa hapa ndugu yangu hangalikufa. 33. Basi Yesu alimwona analia, na wale Wayahudi waliomfuata naye walifuatana naye wanalia. Aliyekuwa rohoni akafadhaika roho yake. 39. Akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. 35. Yesu akalia machozi. 36. Basi Wayahudi wakasema angalieni jinsi alivyompenda. 37. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho ili kipofu hakuweza kumfufua na kumfanya huyu asife? 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. 39. Yesu akasema, niondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. 40. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. 42. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. 43. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti, Lazaro, njoo huku nje. 44. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sada miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. 45. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. 46. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu. 47. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza. Haleluya. God bless his word. Biblia inasema basi Martha alikuwa na uhusiano mkubwa sana na Yesu. And a very high relationship with Jesus. Alikuwa mtumishi wa Yesu Kristo. She was a servant of Jesus Christ. Alikuwa akimnunulia maji. She was buying water. Akifua kanzu za Yesu. And she was washing. Alikuwa akinunua viatu vya Yesu. And also she could buy. Yesu alikuwa anafanya huduma hiyo. She was in that time. Alimfuata Yesu popote. She followed Jesus wherever. Basi wakawa na uhusiano sana. Ile upendo Yesu ukawa umeingia ndani yake kwa sababu ya Martha aliyetumia mali zake kuweza kumhudumia Yesu Kristo, wakati alikuja mfano mwanadamu duniani. Kwamba wakati huo Yesu akasikia habari kwamba Lazaro rafiki yake amekufa. Na kwa sababu Yesu alikuwa na uhusiano na wale familia, uhusiano ambayo ulikuwa ndani yako ajili ya kuhudumia watu wao, walimnunulia chole, walimnunulia maji, watu wao walimfuata Yesu mpaka mwisho. Familia hii ilikuwa pamoja na Yesu, ikinunua nguo, kanzu za Yesu na viatu vya Yesu akinunua. Nao upendo ukawa umemgusa Yesu. Nataka nikwambie upendo unaweza mgusa mtu. Love can touch someone. Upendo wa matendo. That action of love. Upendo wa moyo safi. That love of a clear heart. And the Bible say, wakati huo Yesu akasikia habari Martha ndugu yake Lazaro amekufa. That brother had naye akachukua hatua ya kuenda. And he took a step to go. Shughuli zake akasikia kwenda, akasema basi Lazaro hajakufa bali amelala. Wanafunzi wakashangaa,
The disciples were. The Bible say when the time Jesus reached for that family, Martha cried for Jesus. Martha kalia Yesu. Akasema, asisi. Kama ungekuwa hapa, if you were here, ndugu yangu angekufa. Brother would die. Akamwambia, mimi ndiye ufufuo. I am the resurrection. Ata kama mtu amekufa, mimi is there. Ataishi tena. He will live again. Hallelujah. Amen. Hiyo ni neno Yesu alilitamka. It is the one Jesus. Sema ata kama amekufa. Anaweza ishi tena. He can live again. And the Bible inasema. The Bible says. Martha. Martha. Akaendelea kuongea. Kept on speaking. Yesu akalia kwa uchungu. Jesus cried. Kwa ajili ya upendo. Because of love. Akauliza ako wapi mama, ako wapi Lazaro? Memweka wapi? Wakamchukua Yesu. Wakampeleka kaburini. Kambia anoeni jiwe. Sema sasa ananuka Bwana. They said he is smelling. Yesu akarudia akasema hata kama amekufa anaweza ishi tena. Kilichokufa kwa mwanadamu kwake kinaweza kuwa hai. Kilichoharibika kwa macho ya mwanadamu kwa Yesu kinaweza kuwa hai. Anaweza kufanya hai tena kile ambaye kimeisha, kile ambaye kimeharibika kwa Yesu kinaweza kufanywa hai. Nguvu zake Yesu zinaweza ifanya iwe hai. Now why you come to Jesus? Because you believe what is dead can be resurrected again. And it can be life. Hallelujah. Nataka uamini kwamba uwezo wa Yesu. Ana uwezo mkubwa. He has a great power. Lakini yako iamini. Your mind. Yesu. Ana uwezo mkubwa. He has a great power. Unapoketi ujue. When you see sana najua Yesu. Say that. Ana uwezo mkubwa. He has great power. Hallelujah. Nasema ujue Yesu ana uwezo mkubwa. Jesus has kwa vitu zilizoharibika. Zisizowezekana kwetu. Kwake zinawezekana. Kila ambaye kimekufa katika maisha yako. Kwake kinaweza kuwa hai. Now that is mean Jesus have a great power. And you must believe Jesus have a great power. Hallelujah. Akasema iko wapi ondoeni jiwe. Wakaliondoa jiwe. Wakasema sasa ananuka. Yesu akamuita Lazaro. Na walipokuja nje akamwisha watu wamfungue sana. Jesus bring freedom to you.